Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa changu. Na hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, sio kama kile ambacho mababa walikula wakafa, bali alaye chakula hicho ataishi milele. Mpendwa, karibu katika siku ya 10 kati ya siku 26 za kujenga daraja kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Daraja letu akiwa ni Kristo mwenyewe. Kwa nini? Kwa mafundisho yake, kwa ishara, ajabu, miujiza na maisha yote aliyoyaishi Kristo. Mpendwa, na siku ya leo ikiwa ni siku ya 9, tunajenga daraja letu kwa kutumia kauli inasema, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kitabu chetu cha siku ya leo ni kitabu cha Luka 4 ule mstari kuanzia wa 3 na wa 4, lakini pia kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 53 na kuendelea. Mpendwa katika Bwana, sasa twende tukajifunze kwa habari ya chakula. Kwa nini kauli hii ilikuwa inamaanisha nini? Ilitoka wapi? Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa tuanze na kitabu cha Luka. Yesu akiwa ameingia nyikani kujaribiwa na Shetani, wakati amefika siku ya 40 akaona njaa. Baada ya kuona njaa, kauli ya kwanza ya Shetani kumwambia Yesu ilikuwa ni hii. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Ibilisi anamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Maana yake ya kuwa mwana wa Mungu, Shetani alielewa, is beyond imagination. Ni kitu ambacho kimezidi namna ya kutafakari. Ni urithi, maana yake ni part of God. Maana yake everything that unasema Mungu anasikia. Kitu ambacho chote ambacho unakifanya Mungu anakiona. Kitu chote Mungu anakujali. That's why unaitwa mwana wa Mungu. Sasa Shetani anamwambia Yesu, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Maana yake anajua una mamlaka mbinguni na duniani. Amesha understand hicho kitu. Kwa kujua hicho kitendo, Shetani anapitisha trials umwemo kwa kutumia ile mamlaka alionayo Yesu. Anasema mstari wa 4, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Imeandikwa wapi? Kwa nini imeandikwa? Kwa sababu gani imeandikwa? Ilikuwa inamaanisha nini? Yesu anasema imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Mpendwa, katika Agano la Kale, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 na ule mstari wa 3 anasema kwamba akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mpendwa katika Bwana, tazama anaongea mambo hapa Musa akiwa anawahusia wale wana wa Israeli ambao ni vijana ambao wamebakia, wanakaribia kuivukia Yordani kuelekea katika nchi ya Kanani. Anawaambia maneno hayo, anawaambia jamani, ukumbuke jambo hili, njia yote ambayo Mungu alikuelekeza ukaitembea ukaiendea, lakini Mungu akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiyojua wewe wala baba yako hawakuijua. Ni chakula ambacho kilikuwa ni cha tofauti, ambacho hawakukijua, wala mfumo ambao hawakujua kama hichi kitu kinaweza kikatoa uhai na kitu fulani au kikawafanya washibe. Ni chakula kingine kabisa, ni mfumo mwingine kabisa akautumia kuwalisha na kuwatunza. Kusudi la Mungu kuwapatia mana ilikuwa ni nini? Ni kuwajulisha, ni kukujulisha kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mungu ndio anaye provide uhai, sio mkate ndio unaotoa uhai, sio chakula ndio kinachotoa uhai, bali ni Mungu ndio anayetoa uhai. Hata uvimbiwe, hata ule kuku, hata ule bata, hata ule mbuzi, hata ule chakula gani kizuri, lakini kufa utakufa. Kinachobakia ni nini? Kumbe uhai hautolewi na chakula, bali uhai unatolewa na Mungu mwenyewe. Anasema hivi katika Mwanzo 2:7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, naye akawa nafsi hai. Kwa hiyo kinywa cha Mungu ndicho ambacho kilitoa pumzi ya uhai kumpatia mwanadamu uhai. Sio chakula kilichoweka uhai ndani ya mwanadamu, bali ni pumzi ya Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani ya kila mwanadamu kumpatia uhai. Mpendwa, katika kitabu cha Yohana 6 ule mstari wa 63 anasema, roho ndiyo itiayo uzima, wala mwili haufai kitu. Na maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mpendwa, maneno ndiyo roho tena ndiyo uzima. Kumbe
Kristo Yesu tena ndiye roho, lakini tena ndiye uzima. Kristo Yesu anamwambia pale Ibilisi kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Anasema alitokea mtu ambaye ni Yohana Mbatizaji, akaja kuishuhudia ile neno, na ile neno ndio ilikuwa nuru ya watu, na ndio ulikuwa ni uzima wa watu. Kwa neno ndio linalotia uzima, ambaye ni Kristo. Kwa kumwamini Kristo Yesu ndipo tunakuwa na uzima, wala si katika kula chakula, wala si katika kufanya hichi kitu, bali hataishi kwa mkate tu. Maana yake ni nini? Yesu Kristo ndiyo neno lenyewe. Yesu Kristo ndiyo chakula chenyewe. Sasa katika Yohana 6 kuanzia mstari wa 47 anasema, amini amini, ni hakika, utake usitake, ndivyo ilivyo. Ndio maana ya neno amini amini. Amini amini ninawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mstari wa 48, mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Baba zao hao, anazungumza na Waebrania, Waisraeli walikula mana jangwani wakafa. 50, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Sikiliza mpendwa, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Hii ndilo neno lenyewe, hili ndilo uzima mwenyewe. Huu ndio uzima. Aulaye uzima huu kimeshuka kutoka mbinguni atakuwa na uzima milele, wala hata kufa. Maana baba zetu kwenye 49 walikula mana wakafa. Anasema mstari wa 50, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Na chakula atakachokitoa ni mwili wake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Anasema 52, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Basi amini amini nawaambieni, ni hakika, ndivyo ilivyo, mtake msitake, ndivyo ilivyo. Nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. When you don't believe in Christ, you don't have eternity life. Hauna maisha ndani yako. 54 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Kama Mungu alivyo ndani ya Kristo na Kristo ndani ya Mungu, alaye nasi tutakaa hivyo hivyo. Mungu ndani yetu, sisi na Mungu ndani yetu. Ndio maana ya hicho kitu katika Mathayo 1:23, Immanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kwa kumwamini Kristo, Mungu anakaa kwetu. Amina. Anasema mstari wa 58, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Amina. Mpendwa katika Bwana, unasikia kauli hiyo? Yesu Kristo akiwa ndiyo neno lenyewe, ndiyo chakula chenyewe. Amwaminie yeye anakuwa amekula hicho chakula, anakuwa amemwamini Kristo, kuamini kwamba Yesu Kristo alikuja, alikufa na kufufuka. Katika hiyo hali unakuwa umekula kile chakula cha uzima, nawe unakuwa katika mfumo huo wa kuishi milele, wa kuishi eternity. Maana mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake Mungu ndio anayetoa uzima ndani ya wanadamu. Hata uvimbiwe, hata ule namna gani, hata utunze vyakula namna gani, mwili huo utakufa, lakini utafufuka siku ya mwisho. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo utakuwa na eternity life mbele yako, ambayo iko kama Kristo alivyokuwa, akautoa mwili wake kuwa chakula kwa yote ambaye akiamini ule mfumo, ile system yote, naye anakuwa ameingia katika namna hiyo. Mpendwa katika Bwana, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Anasema katika Yohana 6:63, maneno haya niliyoambia ni uzima, ni roho, tena ni uzima. Maana roho ndiyo itiao uzima, wala mwili haufai kitu. Mpendwa katika Bwana, natumaini tumejenga daraja kutoka katika Agano la Kale hata Agano Jipya. Maana yake Mungu alikuwa ni kutaka kumjulisha mwanadamu kwamba hataishi kwa kinywaji tu, kwa chakula tu. Ndio maana tunakula vyakula tofauti tofauti. Zote hizi za vyakula ni zawadi kwa Mungu kwetu, ni zawadi kwa ajili ya mwili huu uendelee kumove na kuendelea. Lakini sio uzima unatoka katika chakula, bali ni katika Mungu. Hata ushibe, hata uvimbiwe, hata ule nini, kufa utakufa. Mpendwa, ninatumaini video hii imekuwa ni ya baraka kwako, na kama imekuwa ni ya baraka kwako, usisahau kusubscribe,
kulike, comment na kushare na watu wengine ili waweze kupata video zetu mara kwa mara pindi tunapozi-upload. Neema yake Mungu itokayo kwa Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Nikutakia siku njema. Shalom, shalom.